wapenzi, habari, mambo vipi, karibu sana. It is halua style, tuangalie mishono mizuri, classic. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Mpenzi mtazamaji, subscribe kama ni mara yako ya kwanza katika channel yetu hipendwa. Ni muhimu sana, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunashare video mpya na nzuri kabisa za mishono. Mishono pambe kabisa, unique ya kaftan, buberi, bubu, mishono mizuri ya magauni ya taiti, bwanga na kadhalika. Na katika mitandao mingine ya kijamii, Facebook utatupata kama group la mishono mipya ya vitambaa, TikTok at yahoo it is halo 4. Natumai utaenjoy, angalia video hii mpaka mwisho. Tafadhali like video hii kwa video nyingi zaidi tuweza kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea. Kulike ni muhimu sana, share na wengine waweze kuona. Enjoy.